Γερμαία και Ιούνι. Αμεσάω σουφουρία να δεν είναι κοκοντέρι. Μουιασέο. Kwa sababu ya muda niseme kwa haraka ya kwamba tukiwa hapa saa hii wakaaji kule Lamu wanafurushwa kwa manyumba zao. Tukiwa hapa saa hii wakaaji kule Sodu wanachomewa manyumba zao. Wakati mfupi uliopita watu wamefurushwa soko ya Kitale kwa sababu hawatotoka kwa hiyo jamii. Vile vile kule Eldoret. Hawa jamaa ambao ni majabazi ambao tuliruhusu waingie kwa mambo ya serikali kupitia mlango ya nyuma, sasa wameonyesha Kenya nzima mchana saa sita ya kwamba hawana haja na Wakenya. Walishindwa na mambo ya gharama ya chakula. Wakati huu hamna nyumba Kenya hii ama jamii Kenya hii ambao hakuna jaa. Ama kwenye kuko sawa? Kuko na jaa? Kuko na jaa? Na hawana suruhu. Sasa wameingilia mambo ya kuwafurusha Wakenya kama vile wamefanya pale Mavoko. Sisi tumekuja kuungana na nyinyi na pia kumtambua kiongozi wetu hapa katika Azimio, katika Kenya hii na dunia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Amekuwa na sisi kwa mambo mengi kuanzia wakati alipokuwa pamoja na Kibaki 2007. Na sasa kwake wameingia. Na hawezi tembea akiwa pekee. Na kwa sababu kule Mavoko kulikuwa na wakaaji zaidi wa wale ambao wametoka Machakos. Kama vile wenzangu wamesema, hili ni jambo la Kenya mzima. Na tunataka kumwambia William Ruto na Kiedera mwenzake, lazima walipe wale ambao waliharibu mali zao. Nimalize na kuwakumbusha ya kwamba wao ndio walisema ni watu wa kanisa. Watu wa kwanza Kenya hii kubomoa kanisa, kwanza walichoma kanisa kule Kiambaa. Sasa wamekuja wamebomoa Mavoko. Na walikuwa wanasema ati baba haendi kanisa. Halo? Walipofungua hii uizi wao wa mambo ya uongozi, walitupeleka Chakaho. Mpaka wa leo hawajatuambia watu 500 waliuawa na akina nani Chakahoa. Wameona hawa watozi wamekuja Mavoko. Lazima tuseme ya kwamba tumechoka. Halo? Umechoka? Nyesha kwa mkono kama umechoka na watu wakati wao wakiwaga nyumbani huu na hawezi enda zaidi ya pale wamefika. Asanteni sana, tutakuwa pamoja na ninyi kwenda popote mnapotaka. Tuende pamoja, tutakuwa pamoja. Safari ya huyu na vitu yetu, tuko pamoja na yeye. Patia Agnes Kavindu, tukuje namna hii from Agnes to Fred O'Connor to